katika fasihi ya Kiswahili ambao ni Mjibumba, Mwambambe na Mkavinyika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hao wanakidhi viwango vile ambavyo vimeweka kwa ajili ya kutambua shujaa katika fasihi, hasa katika fasihi simulizi. Vile vile umebaini kiwango kinachoweza kukubalika kwa sifa. Hapo zamani ilikuwa ni lazima shujaa wa kifasihi awe na sifa 100. Wanafasihi wanajua namna ya kuziorodhesha ili afikishe, lakini angalau sasa inaonekana kwamba hata 80% inaweza kuamua kwamba huyu ni shujaa wa kifasihi. Pia utafiti huu umewasilisha mtazamo mpya wa kuhakiki sifa za mashujaa Kiafrika kwa kutumia nadharia za shujaa wa Kiafrika. Nadharia hizi zinaelezwa na kina Mlokozi, wanaeleza sana kwa nadharia hizi ambao ndio nadharia mpya kabisa ya fasihi katika fasihi ya Kiswahili na fasihi ya Kiafrika. Vile vile umetoa mchango wa katika kipera cha Bisakale. Kipera maana yake ni kipengele cha fasihi simulizi. Kwa hiyo umetoa mchango katika kueleza kuwa kuna ufungamanifu wa mashujaa, kwa sababu hapo awali ilikuwa inajulikana kuwa mashujaa wanapatikana katika kipera cha utendi. Utendi ni aina ya ushairi. Sasa inafahamika kwamba mashujaa wanaweza kupatikana hata katika vipera vingine vya fasihi simulizi kama vile Bisakale. Utafiti pia umebaini mashujaa wa Kiafrika wana sifa zote jumuishi na mahususi, tofauti na hapo nyuma ilifikiriwa kwamba sifa hizi, aina hizi sifa mbili zinaangaliwa katika utengano. Sasa inawezekana shujaa wa kifasihi akawa na sifa zote mbili, sifa za shujaa kimajumui na sifa za shujaa kimahususi kulingana na jamii anakotoka. Na mwisho kabisa ni mapendekezo. Baada ya kufanya utafiti huu unapendekeza kwamba zifanye uchunguzi nyingine kuhusu kutambua mashujaa na sifa zao mahususi na sifa zao majumui katika jamii nyingine za Tanzania na jamii nyingine za mkoa wa Iringa. Upo utajiri mwingi sana ambao unaweza kufanyika ili na huu unaweza kufunza, kuhifadhi na kuendeleza historia. Unapotambua mashujaa kama kina Mkavinyika, kina Mkwawa, ndio unafundisha historia ya nchi. Asante sana. Sababu historia ni muhimu sana, tuenze historia yetu. Vizazi vijue tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Sababu possibility ni kubwa, kama hujui ulikotoka unakoenda, kuna possibility kuelewa. Sasa hapa katika hili andiko sifa mahususi, unaweza kunitajaba 1, 2, 3 ili mtu tuweze kumhesabu kwamba huyu ni shujaa. Sifa hizo ni zipi? Ni kwa sababu kwenye levels za academics tunasema labda publication, muandike vitabu. Sasa sifa za kuingiza kwenye ushujaa, at least minimum uwe na sifa zipi? Sifa mojawapo kwa mfano ni kwamba mtu awe na nguvu ya kuweza kupigana, na ukiona katika kabila la Wahehe kuna mashujaa ambao wamepigana vita dhidi ya Wajerumani mpaka Wajerumani wengi wakafa hapa kwa mawe, na awe na wafuasi wengi wanaomfuata. Na unajua kama Mkwawa alifuatwa na watu, hata wakati anauawa wafuasi hawakutaka kumwacha njiani. Vile vile una sifa ya usihiri, kuwa na nguvu za siri. Inaaminika kwamba sifa hizi ni sifa mahususi, sio majumui. Sifa hizi uzipati katika makabila mengine ya kimataifa kwenye majumui ambao tunasema universalities. Unapata usihiri, hizi nguvu za asili, nguvu za asili, kama vile mtu kutoka kwenye nyumba bila kufungua mlango, au kuingia ndani ya nyumba bila kufungua mlango. Nguvu kama hizi
ni sifa za pekee kabisa kwa mashujaa hawa. Ndio maana hata huyu Kavinyika Munyigumba wakati anapigana na hawa wa Jerumani aliwachemsha sana. Kwa sifa kama hizi, sifa ambazo ni mahususi. Asante sana, sasa nimekuelewa. Kwa kizazi cha sasa hivi, ndio tunaweza tukapata mashujaa kweli kwa utafiti huu? Tunaweza kupata shujaa. Chanzo kikubwa cha shujaa, mbegu kubwa ya shujaa ni uzalendo. Ukiwa na uzalendo utaleta mashujaa. Bado tunao watu ambao ni wazalendo katika nchi, na watu ambao wanaweza kuwa muhimu sana kwa taifa letu. Jambo muhimu ni uzalendo, watu wasiwe waoga. Uzalendo hawezi kuwa mwoga. Tatizo la watu wengi kwamba wanaogopa. Uzalendo huwezi kuonekana katika uoga, haiwezekani. Asante sana, mimi nimefurahi. Basi unifikishie salamu zangu kwa Kasebele. Sawa kabisa. Nitahitaji nipate kontakti zake. Ndio. Na ili andiko likikamilika, kwa kweli mimi nitakuwa namba 1 kabisa nilipata. Sawa kabisa. Andiko lenyewe ni hili hapa. Bruce Binding sasa amekwenda kukamilisha kuiweka vizuri. Kuweka vizuri kwa ajili ya kuwasilisha kwa ajili ya graduation, kwa ajili ya kuhitimu hapo Mei. Maisha safi kabisa. Basi asante sana, nitaomba nilipate.